waangalizi watukufu, ikao mihudunga ya matangazo ya hele daho la Tropic FM, la Station du Soleil. Ni mjoko heya na ni masa mjoko heya hao masama heya. Rimbushiri yao ni khairi na salama na amani juu ya hanyu. Tosa na salamu luza hanyu karjuhamba. Bismillahirrahmanirrahim. Karjiundao tujuru haruma. Zimamlak zahu kutubilia Giptaifa hawe mipango ya hatu ya head daula Tropic FM. Mukaya haruma ze studio za hatu. Ridungwa ni mvua ikao ishele wa haruma lejira lai hambu. Amangari hakikisha wabalu kanga siwa mjini singani. Karna ujua ufanya ze mission ya hatu haruma. SCG ya hatu inate de la republique de singani. Shangar junda wa hunu singani. Yili vimtekeleze ni zihaki za ki binadamu. Kozi johu ja, zijohu kasirini. Kozi johu tataya sojo kathwahir. Eze mikro za Tropic FM gazi pepe yao. Asihazi hauhusi shiwari hauhadile. Lathmori mikeni zihaki za ki binadamu. Mada nzima liari hansibano buwa tukufu. Washilizi wanzani huwasudi mada mbili basi. Yemada ya hadani garjo uonesa msiba mziro. Ikao ngoremao ya mwana mkomori. Ulio haruma le jeshi. Ulio haruma ya polisi. Ulio haruma ya jandarmeri. Heze sifa ikao ngwa yeshiu. Kwa tu wekoza watumle hawani manani. Ofisi ya mzima. Ikao garjo subuti rambi asar. Asafiddin Ali. Haitsa hakoza mkozo rangu 2021. Oktobro. Hajuru hilo haruma madama ano ikao. Yaka ufanyishiha omjini lebeni halichidi wa uahua we omnu hafanya haini kalitezo nsipia haujikifadhi hili emakatianu ofisye mananyasi hasafi din mad ali hahisa geharma regre hodiho de mbada yaka ufanya hodiho de ko zio yaka ufanya hakawai ofisye mungu yatabishe maopozisyon yatabishe hangimba mnu ya sirkali imleshe imransi hahisa ngwendo haruma wantadif na ya hasa harepwene hazi yode mada ya rihansivano mada ya bidinga jorongoza ritanganye imada inu inu nga rongozao ye mana wahimuhum wahe daula fakhama tarraisa la anki Uthman Ghazali mana nyasi mtukufu fatu hukonseye uka imada andani inu ya haho imada ya bidi tirumi wawe ni mashababi bambi ya shababi Washimitsuje hukaya ngabo zibira onai. Ngamdago shaba shina mina madame Ben Swahid. Alfamze baba wahe komor aktualite. Amadama Medi Keo. Ibrahim Kobe Marseille. Kopla di Badruddin mandishi jimla hida wala Tropic FM. Abariza komor. Komor Info. Chen libri de komor. Mwanama Abdi Ali Abdoum Kuba ikango. Dunge matangazo. Ya hida wala Tropic FM. Ujimro pari. Harme Facebook FM. Grand notable Abdallah Ali Najim. Grand notable Ali Mbaye. J'ai mis de la pierre grand notable. Il y a un grand notable. Abdallah Maïcha grand notable Marseille. Mama Ilma Paris. Tina Mada Swali. Madame Docteur Dada. Marseille. M'a bien qu'à salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Wa barakatuh. Kozi Djo Djas Djo Kassirini. Kuzio tata ya sojo kathwahir, eze mikro za Tropic FM, ngazi PPA, walad Amadan Tosa na salam. Ndizo, ebana nyasi, ikawo ngabjo subuti, rimambie ni hukaya, hapuwa haruma lejiji la mjoe ze hambu, ofisi mzima, ujulo hele zina ala. Asafiddin Ali, ge haruma regre, thuma ge haruma regre, nguoniso, hosonima ya Tropic FM, nguoneso, hosonima, Yemana wahimu mwaida ula badia. Yema nanya. Yema nzani. Hapuha mwanejira lai hambu. Hukaya. Hahisa. Yema yeshanga ndao. Ganzo ya mbili. Hasafo yi ofisye. Police. Mjua hoka mingoni mwanu watunga ya jepeni. Mbamba jepeni. Ya hundi. Ya tabisha. Defande ze korzo nsipia za hedawla.
armée police nationale. C'est nangam do smut nambe kasaf ka haruma regre. Sa koliho siwa nanya siwa wikao. Repo haruma babutima garu hombele ya ulu wanzema na unono. Uti hongwa nibi. Madame Aliamdou mkuma guno nisoka je peine maraba menji hakoza rangu octobre 2021 haulwao hauma mandaman ya dawla hatu iwenge azma ya utaha wa msaidi asaf din ali officier wa police halikiwa 1 million atilwa nziani na mahutajio ya utaha hili ya rohe hazini siwane 1 million yu hata umdu ukakaribu na uona halikiwa hambilwa yende ya fanye swara faza devi za apepre 6 million ya jia nikiwa hauzodi zwa jokanza nikiwa emana nyasi ofisi mzima asafdin ali ya po harumu mji mtukufu wa zahajua wa mjwezi ya hambu samahani haroha anji ya bushi hafanya takriban mezi minani ze tretma za haizo hajihumba haru manketi aningu meyo abongodu haono mru mhibi mru fulani haujirekule heoni honezi hazi yaka ujitolea neze tabu yaka honisema ranya haudefande hazi ya haudefande daula haba ha gardos utirabe ukaya vanu na jwe ekaka jenda tolo ze plan zili hogunguni hahe wademui subhana wa ta'ala ngumdinda woyo police officier mzima ikaanga dos butir mabiono ka asafi din ali police ufanyo ket ya umezi ngarongozao ze kor muone ze dalili kwa mabiani wa sisi tropic fm ngenya hukaya yabo uwo msomo yo leson yabo raha matukufuanza hahisa haruma le sanduku lao ritafiti rijua batima naye mwajibenza huka rimambia ni kaze misho zatu zinu si wamba kozi jo ujaz jo kasirini kozi jo utataya ustojo kavahi ze mikroza tropic fm gazi pepe yao asi hazi hau husi shiwari hau hadide ngui ilwa 6 milyon ya tilwa nziani yende ya pare e mapesa yao e daula imtua e daula kotina ajanaye kabati hatamba rongo na ye e kaka jenda vanu na jwe ya renje yi haruma ze tretumazahaye hunu Madagascar ye au ya liba ze malizo umduwa hengo juhuona na wongi haruma ye fonksyon ya he polisi mingu nume maofisye wa he polisi nasyonale Asafidin Ali ya kwa ronji mtukufu mjwezi polisi mzima ofisye. Ringarjo ze tarezae. Karjo we himbu ya kawira wakati wa he referendum. Kwa fikiri hindi mananyasi. Ya ba. Fanyen keti. Udunge. Kujo saidiwa. Nuarabu wa hindi. Jibril mujo saidia. Fanyen keti. Ngenyao. Mwana nyasi fatuhu. Zomi ngoni maze risala ikanga ruhansiza ho. Ruhangi ukaya. Wakati uja wa usaidia. Wananyuho wa hima davu. Wakati uja. Asafi ngwendo haruma. Wakati ngurindino. Halia wansina wangu ngehazini. Paske ze visi o wakati wala vimu zitolo. Zija. Eze madiza wangu ya zipara. E daula wanu mkansije. Ma ofisi wa kamili watongo hufa. Ni mabaki mdongo urehingu.
zinu na zekem somo zin mikeni leso baadhi ya wangu wafereshia mananya suwa yofisye asaf din ukaya mungu wafanya hai chasisi tropike fer sisi tropike fer mga rimonde leo diwa njema mananyasi Ali Abdumkuba ngoni soka hapa rotie Facebook FM gaz hakawa katina hazi yakakuifanya yakaupitie mananya timzaze timbaba shaka hurumia ye hazi ya bahi maji onwe komi na roho mbele odwa njema sha zembizinu ndomsomo nyinyi police ni gendarmerie ni FCD ngamwona wo huo officier wa kamiti Guzito hayo hini. Yaruma ujiro na taabu. Ngumeyo. Paske kama nadamu ya wasili wakati wafanya anketi. Keti. Yasaidiwa. E kama nadamu ya hata wakati. Mujifaharu kamimi ofisie de la polisi. Ema sanduki ya mjua yezi ya hambu wa izango wa mwinyawo. Ze 6 milion ya chilo nziani ya labimu ya nikiwa. Katsunikiwa. Kachanikiwa, katsunikiwa. Ika wajibu. Sisi Tropic FM reheba nurande. Je mananyasi asaf. Je mananyasi mapolisi. Je jandarmeri. Je daula ya kamili. Je mananyasi ya safi din ali njwezi ambu zembi yoka usenda matunge jepen watabisha haini bamlu ehe toa mangi onda huu haba etoa mangi onda huu kabati babishinzi kutina hata mbaba hamu joko replie itoti wamizi mguju na bababa huu ya mungu oblije uke honziani Bandi yangu oblige ukihazini sha afanye keti bako josaidiwa swa de hambu au ka ketudi rirenti mwanada Muhammadu garongo zao lejera la hambu garongo zao wananyasi makadr garongo zao imana wahim wa yenda ula fahama tarais al akil uthman ghazali fatuhu ikawa misini ni yao asababu ndezi Ruhone se mananyasi fatuhu. Ukaya. Zehija zomba wangu ngeshelezi ziwa zinu. Yabonga sinaezi. Vana juen. Ika kajenda tolo ze plon. Zahari. Sina mwabenu wadi ujodunga. Akansu mwembele aduandi. Gamu mwembele nizi mgu ya mbe. Unono ze plon izo zirohi. Shatika ulanse. Edefinu. Imoniseni watu kufanzani. Mjire nao. Ezifuga. Kor za polisi, kor za gendarmerie, kor za jeshi. Ukaya wakati, sidakari huruma, nimru waziri, kaenda uwe mji fulani. Hawenda ten, jufu mahala fulani. Ureflechise, ujue kangasi haruma daula boke daula inu. Uko atundu wakati ze konsekansi ziko uja. Uko afikiri wakati ze konsekansi ziko uja. Ama uhanze za hao. Aba asa fungojo kurulianda, mbaba wawana. Maleni, 6 million, dizwe mbilo ndi apari. 6 million, dizwe rama ya arimiyo ne daula ya komoro wajiwa miki. Juska metena. Sido honda kwe zuma kabati mbadalilu. Sido honi kwe mapesa ya para kabati mbadalilu. Asafi haji hundu ngo polisi. Gwendo ntsaila na huji babusa. Na huji laumu na wanadamu ikawo hawatabisha. Hawafanyilia zichendo zijiro we mremadu. Ngenyao kozi johu jazi johu kasirini kozi johu tataya sojo kathahir eze mikroza tropike fenga zipepe hao asihazi hao husi shiwari hao hadile uyu ofisye wakamili wa he polisi rimparisa ngebidi urimabie fatuhu mananyasi ngebidi umwakomori nzijue ukaya ze korza hatu gazi tarumloo ni kibetani gazi fanyuloo majagala wakati uja
ولازم بوليسيا لا موه ولازم جندرميريا لا موه ولازم جيشيا لا موه يا جوي يا ميباكا اوفيسي اوي اساف دي علي دار موتيرو هرمي معيشه هذا لي ديها kada josh inda puwe ngayo nne po polisi atawasuli kateksi zonrabu wongre ya kabujenda ya kawanda mbiyo ya jirma ya hai hakoza hadichilo wahu wabwe haruma madama nudendeni ya maishahe ya mbunya tosa na salamu fatuhuma na wa kolonel Azali Asmani minu risala ya hatula kanza ruhonese yode mada ya rihansibamu ruhonese ukaya Rudiri toi za example za heze ko tangu polisi gendarmerie ka ko soni renda wo iho mgabidi mrongo ika mbuna fahamu banyi ni ma officier ngamfao kamtsubanziwa ngamkozao kamswangaliwa nganyi nyure ndo rutsiniru ne ma politiciens wanu walo haruma ze wizara shani hurumiwa wakati hiyo eke consequence ja mbu haono mbu kweli hanyese banangu ono ha ondo bahanu asafia waswi bando bahanu asafia waswi asafi din ali mijuais officier nzima wa police national ikao tiyo smuti na beukaya wemuona ukao fikiri kama ngoni maze commando bai haba hai mujo uchodenga regret ngu regret wakati wa referendum ila hawa ma député Gojo sidin sami mwana Asafidin Ali. Ba wakati uje wa hashele ziziana. Mabana Ali Maji. Walichila madei. Awarenge watiaru masova magia wa haru wataru mabene ya wahabubu wa kia sautosha. Wakati uje wa mbaze kwedi. Ngenyao wakati uje mwana nyasi Asafidin. Naja Asafi. Ikawe kamtie kombo inu. Nyufikiri. Nikamtundu majua tosa na salamu abende fatuhudi mwana nyasi conseil privé wa colonel Azali Asmani wimana nyuho wa shambu wimana nyuho mkomori job kineke asafi ninube ya laho ekakamja soma wa wazima mana ngarambula nao mwana nyuho hajisa ngonu ya gabie Baadhi ya wanu watu juzi hizi nu ya muduri jim lehada ya dafo peke famas barsa ndao. Ya bora haa. Gartodo juwa ze siri za wanu wanu, ze sekre za wanu wanu, ze tabu za wanu wanu. Watodo zamba, wawo. Haruma majito na regre. Surtu, rangu eskadron, polisi, gendarmerie. Paske uhumilwa, ukwa jukansi ni uhumilwa. Ni mfanya kema ni wahanyo ni de population wakati uja ya baa 6 million to sa na salamu do zahanyo karinjia uharuma emada ya bidi jeni mzima washi mitsuji hambu hana ni saukaya rijohanza topike fema na nyas uunike baru wanjema usoni mafatu ukaya na baadhi ya wanazijana wa mitsuji Ya hambu arume kapitali yatu. Ngo muhutaji yao. Ngo tabi hao. Waliu muhazini. Ngo relo wanu sihiru. Ani. Ngo relo wao. Kwa tina hamamana. Nga wadio harume mivire. Na hosoni wenda woi hongo choku wa hutajia. Wawana ni wamituji ya hambu. Wanania ni wambi risala yu. Yala tushaba. Gamjobehe risala yu. Harmezi bimo jana na ne harmezi 104 MHz Tropic FM la station du soleil ngenyao mwana maswa Bahuddin Asman presentateur kango di uno yona se gamu toso na ushu ya khairi na salama na ama watukufuanzani mwana nyasi fatu conseil privé wa colonel Azali Asman le beali la mwa le bianga nzao lijue le bavu de namna yo uswalize juma haruma le bavu la hambu wanu wanzo wone nana No wakati rondora rogabili fatuhu kabana ukamzaha wananyuwa mitsuje bandu chamba kashababi nzima mu mitsuje akaunonesa
haurongo zana. Wa walio harmemba izahazi. Watomli hauma nani. Kwa atisi wangu. Ngabu walio harmemi vire wako zao wamizu hao. Nuwanu dawe. Ya fatao ya razao. Watosao. Mwesheli zizano. Nupia unu mwesheli zizano. Uswalize juma. Haruna mitia ya hambu. Uregwa hashe hashe hulila. Uwa nwikao mwa waka uhubelia. Uwa nwikao. Wadefandeo kolonel Azalasman Fahama Tarrais. Ingwa onda uwa yele jena la hambu. Eze to maya za tilo. Banga sina me. Leo le 4 May 2023. Il y a des gens qui ont été arrêtés. Et ça va dire que les gens qui ont été Ben Abdou Ben Ali, Marseille, Tosana Salam, Mtangaza Dimzima, Wahé Radio Galère, Marseille, Tosana Salam. Et ça va dire que les gens qui ont été arrêtés, ils ont été arrêtés, ils ont été arrêtés. Kamati za badili. Kabati za badili. Ekol tekniki. Itilo ziani. Eni koli burani hamidwe wa habu mdibo juu ingi yoje. Natangu teze na zenjeza hata. Wananyu huma militeri huma polisi. Wahise maishanga yonu ye watalia. Tiwambia wakabanu kamtukufu. Fatuhu ukaya. Saif. Asafi. Asafi dina. Ali. Mjoye zahisa ekyo ze plan ya tilozo afanya 3 operations ya kwanza mali zo pia hatilwa nziani ni daula ukangujo libo ze dépenses harando dakandaka kakaja fanyiliwa ze swara faizo aisanga romanketi hamia banu kabla ya hizo hatende hamia habayo hapara wo officier wo mananyu mananyasi Gardou hum remia torabu, kiambu. Awi, yode zadaki. Officier, woy woy hadi hii. Woy kajaka ufanya mzaha. Woy aka udefande. Timambia luka kajaka na mapike. Aka udefande hazi. Shaka uyende sanayi. Thuma aka udanayi. Mkini hapura konsyansi. Mkini guni kuwa nanya toa matena. Waka, ah, zinu alama za huwane saka. Namrekwile. Namrekwile. Ndizo bwa Komor yemhumu porte parole wa head daula ya Komor humede msaidie hajibu hareponde hausiu hadharba usikwa jana haruma le baraza la mawaziri haonisa ukaya ngao tiaru walidawa ya opposition waje wawane ikezo ndizo wao wanzao ngenyao humede msaidie Jana harame conseil des ministres watuko fwanza kozi jo hujaz jo kasirini kozi jo tsataja tsujo kavahim ze micro za tropic fm ngazi pepe yao umedim saide jada hawani saukaya emhu waheda ula ala akil uthman ghazali hapala se janib za husu wa mrenao colonel azal usman waje wa kensi wa hadisi wa haraya haukaya wao ni sawa kaizo ndizo wao wazao Mishinzi kwa ndizo deinu ya pose wa e mishinzi wa ipose labda serikali kwa kiona hadito jema hauke mishinzi ndei uamba ukange anzo wandu wafungulo walobonze na huno ndani Ahmed Abdallah Wasambi yale jeziwa na mikonti ya mwende saze voti ikao deze kanuni za uhusu voti kwa sukubali ni Dauda wamba kwa na ukubali umedi msaidi ala sedefi jana Wakomori haka mbrongo zani, maopoza, mlio momijini, hukaya, nguwa utayari, edaula ya hatu, nguwa utayari, wajwa uhima, waje, wawane, hawafanya reaksyon, izo, ikawo nizo, wo, maopoza wajwa uzifanya, 2024 harumaze voti, banda wamba hukaya, kama na huka voti, ya mbonga joho ni ujushindu hao, ya mbonze nongoga zendo ze tanganya, Tena batike waziru ujorindri na harumu ya ferino. Batike mdo opozisyo ujorindri na harumu ya ferino. Yabo ngarindao.
yemichi. Et population haruma yemichi. Kumedim sa yedi haka clair, honnête. Bengwa ngena le waya le waka ngena le jish, ngena police, ngena le gendarmerie. Amanga bidos putira yonise ukaya. Yo, chanza shomilia ukaya. Izo deze korza hai. Enyi ima ranya wa mlomi jini. Enyi ima ranya mdiyo haruma ima davu. Mrebawe yezi. Ngam aminiyu, izo kumedia msaidia mambiani, au ngam njohuwe kwile, mjema ngareyezi. Enyi ima upoza, ngam njohu jibuche, tena hukaya, haka huonisa hiotuba ya hewazi, ya jana, ya tolo, ne mudiri jimla. Bwana, mwenye baraka tetswali, nguoni so hukaya, abondasi, haundani. Kumedi msaidia zitamka, mwenye beti salamu, na batilateri yerunga, hauklimu. Woitswani hae, haka kler, kaja nyesa, kaja disa hata warongo, shahabanga sitayari. Nasi, haini mbaba hanu mjoka hanzarele, ngarijuwa eka igozi shamvu, ngarijuwa sifanya, haukaya zile dongozo ntipi ya zetawa, nyinyi mabani no. Yabo wakomoro, ngarumwa bia nyukaya, uo mferesheano, sisi tropike FM ganabo, uo mferesheano, haukaya wajoo baki, wajoo baki. Ye ujo rekwile, ujo rekwile. Shahalaba tatalianu yana na ambajana, gendo yebe numa. Prêt, partez. Asihazi, auhusi, shiwari hau hadile. Zemi kroza tropique FM gazi pepe yao. Malanyasi razida, porto parole wahe. Ma opoza. Umedi msaidi haji tamka jana waziri. Haba ekaya magunjini, gamdonjila magunjini. Gamwana oje. Batido kama tataliano. Bao viza kirkiti kia unarduo zifanya. Yeho soni renda woyo wakabanuna. Banga sina me, juen, juen, utu, septembre. Ye kode elektoral ngebidu ishemeziwa. Kolonel Azali Asman. Ika wakatendelo ni humedi msaidi. Porto parole. Wahedawla. Ngena haki. Nini maopozisyon wama kama nafanya, asizi kazi nafanyishia. E imam kolonel Azali Asman azifanya. 2019, mwamba mwende haruma voti nanya kolonel Azali Asman, ala akili Uthman Ghazali. Mwamba muhibi waze voti kazi jenda, zirewa. Waka ufanya wa referendum, mwamba ke referendum kaitima sula hakena urewa, hafanya. Wafanya wa voti zama depite. Al-Ankir Uthman Ghazali ngena parlema ya hayache. Watumru wambo no, hazifanya. Zo pia mka uhabili ukaya, kazina ufanyiwa. Mal asas. E habaha. Gamtanga nyao che, gamtukura bia che, humedi msaidi ya waziri. Mtukufuri mshimu ikawa, gupepeo haruma shesila cha komori. Haba ukaya, nge narinje magunjini, holo, boholo. Yudimada ya hati jana ya conseil de ministre. Kajaka chengwe mbidi wala kati chengwe mbidi. Yude daula. Shaba tunga na mzoro uzisi. Batike ujore je bingoni. Si waziri. Si opoza. Mbuna lajue makalima yamba obangari mishiliaoni. Mwamba ze voti kazi na urewa ni maopozisyo ikawo nga mremao kolonel Azali Asman hasharti ikawo nga mzanzao. Handa nide ze sharti. Zahonde sa voti sharia. Wangu walejezi wa haki ya haki. Msire kuile. Wanyo ni nima waziri. Mahimilia yezi ya kolonel Azali Asman. Mahimilua nile jish ni jandarmen. Na mkaminizo mabao. Mnatire kuile ya rejeni goni. Watike uhara. Na wakumori nga umumala honi hao. Nga mshile honi. Wakumori nga joba kumo mijini hao. Kelke suwa. Kelke suwa. Ngarlidao zena tija. Mbio vye ujoshindwa. Nijani buire maukolone la Azali Asman. Yebe mesirka ali. Hakuanga mina uyakinu kalejeshi na like jinji hata. Kwa na huwasuidi homijini. Wajokore wazevoti. Iyo fakatu wakulu wa shaitu. Na like jinji hata. Maopozisyon. Na aminiyo izuna bao.
Nitiba nenu le tene wakati nyo wikom katiba. Ndi zobu atukufu. Ngabo zwana ikawze zwana izo nga zendo ze parihaniha. Ili ribaye mpango wa hatu. Ye polisi nasionali nge joko eda atanganyiwa. Ne e jandarme. Puma amto subitina bekase la honte. E polisi nge mkinishi hao. Nge mkinishi hao kanga wandoro fanyo wanzia. Itanganyiwa ne jandarmeri. E jandarmeri ila kor maksusu. Wala ma kontraktuel. E polisi nasionali. Wala ma fonksyonere d'eta. Wala do wenye hifadhi. Non konti, non mwendo mbiyo wa hi, wa tulize wa wakomor. Sujuu wa bangabaru mlo artik. Zinji, stoglo lana nezeko. Ama zora zishia wa monti yani. Lat morima rimoniseni wa wakomor. Uka hari, hari, ijo mkini ya polisi. Itanganyiwa ne jandarmeri. Ne jandarmeri inu wa komori. Wanu wa ma kontraktuel. Wala ti ma fonksyonere. Kozi jo ujaz jo kasirini. Kozi jo tata iso jo kavwa hirize mikro za Tropic FM. Gazi pepe ya. Aonge kese longo izu nga zimkini hanga nandu zifanyiwa. Namziye. Eka mzifanya. Yoti njema. Kaiti masula. Hauke polisi. Shila de sharafa shahenti. Wala wanu waladhimu wa vama. Wala wanu waladhimu kibwa wana kori zao spesia. Haruma zi daula zonfi pia. Police national. Ndizo. Ye manama yikaunga mumuhishimu wa mumtoso. Colonel Rafik. Hanikiwa. Ye kozep. Gamu ushurio. Hazijema. Ya khairi. Na unono. Na mwendo mwema ikamu wabenza ka uima nama. Colonel Rafik. Gamrembo. E makswa dayano. Ni ubusurie. Hazinjema. Ya khairi na unono. Mimi mudiri jumla wa leda ula Tropic FM. Bana Colonel Rafik. Watu kufuanza ni gariba yao mpango hatu. Ngarejeza uze mada zari hansibano mada nzima honda mbili. Hukaya ema na nyasi. Asafidin. Ali, ofisye mzima, washimjwe zi hambu, hakoza rangu Oktobru 2021, mruwongi haruma udhalilifu, na taabu, bije zinji zamadi, ikao hapa orosaidiwa, hani kwa 1 million daula, hafanya operasyon daru Madagascar, bafanyiliwa devi ya 6 million ya janikiwa, ili yalekeze umduwa hewa na juenge bidwe ya tulaze plon, katuwa na badalilu, hapara ima pesa wa haya rumia, e polisi. Si de polisi, si de daula, bane polisi wongo, ouli wane daula, ye ofisye woy, zin, mbi ya zire na zin, himbu yare, yarewa, ngaruma regre, nilanguta diho, imakatiano, ijom kinare ne hinye, ki hambu, rimremi ya torabu, haukaya, kabati ya tambadalilu, rongoza, hakahanza rongoze, wananya, ikawlu ma polisi wananya, ma jandarmu, ma ofisye, ukana mwende hawele hubea, wakati kautsuru husu, gamu nao, ezi wa hunrao, Nezi hundao haini mrukao. Ngena grad haugi ilahimu ike ya rohe ya saidiwa woka ujiro. Ngutembeleo. Ngutembeleo ze janibu zonti pia za husu ze koro. Haka huone saimananya fatuhu ukaya. Zenongo nubano ikawo za saza waswidi. Na ihafuziwa katina hata mba mru mdendo. Hamruti hindu anihalede hamruti hindu. Ngutawo tauba. Ngutawo samaha osonima. Haini mrukao ngu mrendo nai. Hau hamrende nai. Haruma yihazi, bati ubenza, haka udefande zehazi za hae. Yemana nyasi, woi Asafidin Ali. Na nguwombo mnizi mgu, ukaya, zeplo izo zitolo, haharaka, homjini ushini. Kajenda, ya toa, ya wana wajuka ujiru wa maisha hae. Na ye mgujidadilishu hakuwa kuwa kuwa. Fatuhu, konsep prive wa Colonel Azali Asmani, gari utosawa na ushiraka, yemi rongozi raya babano, uirenge, ujuhe. Uwenese, shababi mzima wa shimtuje Uwenese ukaya Ngabu wananyuho wa mshimtuje Walio harumatabu za uhusu Maesha ni wanwa wakandao Nana uwanika mwa uharuma zihazi Watomliha manani wanyinguwa nendoa wama zifo Harumezi idara ikawo lizo wadio Yode madayari Tanganyabano ili ripango mpango Hedawla Tropic FM Rimonisa nuka ijomkini hejandarmeri Itanganyone polisi sisi Tropic FM Garambo, tinjema, tuma atinjema Ndizo, umedi msaidie
porte-parole wahe daula yatendelwa ni colonel Azal Asmani jana haruma mpango waha haura me conseil de ministre hashemeza honi sauka ngwa utayari osonima ema opposition kao wahara uja wakensi wahadisi ndaone sirkari hamipango ya upanga ya nsi hamipango ya hondesanze voti na oe kangwa nzao hila ngwa utayari emanezo nizo uo wafikiri umede msaidi ya honi sauka ngwa utayari na ongwa jo utibu izo ikawa nizo uo wanzao ya uo tamatino uo wenzamanu ni mjiona umo mejini na mke haujua hukaya makatiano siyasa gwende ya tanganyi nana emugao do hanu ya dunga mbuna dunge ekade opoza ya dunge ekade daula ya dunge ba wakati renda wao ya mul khasirati wal nadama gadi mtosao na mushuran khairi na salama na amani wa salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.